Kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hotuba yetu ya leo ni kwa unwan ni kutafautiana ama ni kufarikana. Ni kutafautiana ama ni kufarikana. Hotuba hii mukaddima wake tutauanza kwa mukaddima wa watu wa fikihi ya Kiislamu walivyozungumza. Tuwe makini sana. Sultatu tashri'i ni power za sharia, la kupitisha la sharia. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sultwa hii ilikuwa ni ya Mtume peke yake, na ilikuwa hafai yoyote kuingilia sultatu tashri'i asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na marji'i yake katika sharia ilikuwa wahi, kwa sampuli zake mbili. Kuna wahyun matlu wa wahyun ghairi matlu. Wahyun matlu huwa al-Qur'an, ni Qur'ani tukufu. Wahi ambao ni ghairu matluin ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili kuwa ndio marji yake Mtume. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndio marji ya kipekee katika kubainisha hukumu za sharia. Na hakukuwa na nafasi, ulama wasema, lam yakun hunaka majalan lil khilaf fi hukmin min al ahkam. Hakukuwa na nafasi ya tofauti kati ya hukumu yoyote kati ya hukumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tatu na ya nne suratul Najmi asema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hatimki kwa hawa, Mtume alikuwa hatimki kwa hawa isipokuwa kwa ni wahi anaushushiwa. Na 44 suratul Nahl asema Mwenyezi Mungu, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Tumekuteremshia wewe dhikr ambao ni Qur'ani ili upate kuwabainishia watu yale walioteremshiwa. Mukaddima mfupi. Baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulitokea ikhtilafu. Sikia, kulitokea ikhtilafu baina ya wenye kujitahidi, lakini akawa kila mujtahid, kila mwenye kujitahidi anapupa la kutukua nafasi pana sana na kufanya bidii za mbali ili afike kwenye hukumu ambayo yeye anaiamini kusuhi kwake, na hukumu ambayo yeye nafsi yake itatulia akishika hukumu kama hiyo, lakini fi ghairi ta'assubin, bila kufanya ta'assub. Imma at-ta'assubu al-madhhabi ama kufanya at-ta'assubu bil-ashkhas hala au hawa au bila ya hawa za nafsi. Mujtahid aliposimama msimamo huo, vitabu vya fiqh ya Kiislamu inasema, wa huwa muthabun sawaun aswaba am akhta, naye hupewa thawabu katika kujitahidi kwake, sawa akipata ama akikosa. Wa kullu ma uthira anil mujtahidin, na kila yalopatikana kwa wanavyuoni wenye kujitahidi waambiwa, fahuwa mustaqa minal kanzaini thaminain, hiyo imechukuliwa kutoka kwenye kanzi mbili za thamani, akiba mbili ambazo ni za thamani sana. Taraka huma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanzi mbili hizo zilizoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kanzi gani na gani? Ni hadithi ambayo iko katika sahihu Muslim ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, taraktu fikum amrain, nimewaachia nyinyi mambo mawili,
lan tadhillu, hamutapotea kabisa, ma tamassaktum bihima, iwapo mutashikamana nazo. Kitaballahi wa sunnata nabiyihi, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume wake. Tayyib. Ni kutafautiana huku ama ni kufarikana? Kuchi vizuri humu kadima. Nini kufarika, nini kutafautiana? Kwa sababu tukisema kutafautiana, ili lugha nyepesi ilozoeleka sema kukhtalifiana, au sio? Kufarikana lugha pesi sema kuchecha, kwa sababu kufarikana ni kuchecha, au sio? Sasa ni kutafautiana huku ama ni kufarikana? Ma huwa al-ikhtilaf? Kwanza ikhtilafu ni nini? Ikhtilafu ni adamul ittifaqi, ni kukosa kuafikiana. Wadhalika na hilo, bi an ya'khudha kullu wahidin, ni kila mmoja achukue tariqan, tarifan ghaira tarif, tarifil akhar, au tariqan ghaira tariqil akhar. Zote mbili zinaingia kimaana, achukue ncha yake isiyokuwa ya mwingine, ama achukue barabara yake isiyokuwa barabara ya wengine. Fi halihi, katika hali yake, au kaulihi, ama kwenye kauli yake. Binaan ala dalilin thabata lahu, kwa kujengea dalili iliyothubutu kwake. Hani maneno ya kifikhi ambayo yamesemwa kwenye Hashiya Ibn Abidin, volume ya 3 safha 29. Madhul Jalil ya Ali Yashi, volume ya kwanza safha 26. Maani al-Qur'ani lin-Nuhasi, volume ya 5 safha 45. Ibrazul Maani fi Hirzil Amani, Ibn Sham, safha 137. Haya yote yameazungumza ikhtilafu, tena kwa ufupi sana. Kwa hivyo, fal ikhtilafu, ikhtilafu ittiba'u kulli tarif, ittiba'u kulli tarafin, ni kila kundi ama kila upande ifuate tariqan mughayiran litarafil akhar, ifuate barabara ambayo hutafautiana na barabara nyingine. Fi qawlin, katika maneno, au fi'lin, au katika matendo, au etikadin, ama katika kuitakidi. Hii ni al-ikhtilafu kwa ufupi sana. Ma huwa al-iftiraku? Iftiraki ni nini manake? Al-iftiraku al-inkisamu. Al-inkisamu ni kuwaje, kugawanyana. Wa huwa naqidhul ijtimai, ni kinyume na watu kushikana kuwa kitu kimoja. Wayaduru, neno hili la al-iftiraq, huduru, huzunguka kwenye maana haya, kwenye wepesi wepesi, kwa sababu yana taraduf, yana kuafikiana. Kwa hivyo al-iftiraq huduru kwenye maneno gani? Yaduru haula maani al-mufaraqati wal-inqita'i wat-tafarruqi wal-mufasalati wal-infisali wash-shudhudhi wal-mubayanati wal-inqisami wat-tihi wadh-dhiya'i wadh-dhalali wal-muqata'ati wat-tash'ubi wal-khuruji 'anil عن الجادة وعن الأصل وعن الأكثر وعن الجماعة والتغيير. مفهوم؟ هيا زيوته نمعاني يليكسانيا كوني الافتراق. لذلك قال الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ما معنى ولا تفرقوا؟ أي لا تفرقوا
baada al-ijtimai, musifarikane baada kuwa kitu kimoja. Tuayib, wanavyoni wetu wa fiqhi wanakaida hii wanaisema. Intabih, inna kulla iftiraqin ikhtilafun walaysa kullu ikhtilafi iftiraqun. Inna kulla iftiraqin, hakika kila kufarikana kwa ingia kukhtalifiana, lakini si kila kukhtalifiana kwa ingia kufarikana. Ni maneno ya undani ya venye usuli. Kila farakano huingia ikhtilafu na ikhtilafu. Maana kufarikana imekusanya kukhtalifiana, lakini si kila kukhtalifiana ni kufarikana. Kwa nini? Kwa ufupi sana kulingamana na wakati. Al-iftiraku madhmumun kullu. Iftiraq, kufarikana, kumekejeliwa kote. Kufarikana ni madhmum. Walaysa al-ikhtilafu kulluhu madhmuman. Na kutafautiana kote si madhmum. Lakini kufarikana ni madhmum. Si kila kukhtalifiana ni madhmum. Sikia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani tukufu, wala takunu kalladhina tafarraqu wahtalafu. Intabih, musiwe kama wale walofarikana wahtalafu. Shuf, hii aya ya unga kaida ya kwamba kila kufarikana ni kukhtalifiana, lakini si kila kukhtalifiana ni kufarikana. Kala Allahu Ta'ala, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat baada kujiliwa na ubainifu wa ulaika lahum adhabun adhim. 105 suratu Al-Imran. Waislamu watukufu, waweza wewe ama yoyote katika sisi kutumia uwezekano wa kutafautiana akaharibu akapeleka kwenye kufarikana, akitukua imkaniyatul ikhtilaf akipeleka kwenye kufarikana, basi itakuwa al-ikhtilafu huna bimaana tafarruqi. Kwa nini? Kwa sababu amechukua uwezo wa ikhtilafu unaokubalika, lakini akautumia sivyo kwenye ikhtilaf, akafanya nini? Farakano. Al-ikhtilafu hapa itakuwa ni kwa maana ya iftiraq. Mchinjo huu katika fikhi ya Qur'ani huja. Smaa tamaman. Huja vipi? Angalia vilma viwili katika Qur'ani tukufu, kilma cha at-tahassusu wa at-tajassusu fil Qur'ani al-Karim. At-tahassusu wa at-tafarruqu wa at-tajassusu, moja imekuja amri ya Mungu na nyingine ikaja katazo la Mungu. Jaa al-amru bitahassusi, amri ya Mungu imekuja kwa at-tahassus wa huwa tatabbu akhbari nasi bil khairi, ni kufuata habari za watu kwa khairi, ukafuatilia habari za watu kwa khairi. Hii ni at-tahassusu, na amri yake ikaja idhhabu fatahassasu. Amri hiyo idhhabu fatahassasu, nendeni. Yusuf, yani Yakubu ambia watoto wake, nendeni fatahassasu min Yusuf, mukafuatilie habari nzuri za Yusuf kwa sababu alikuwa ametoweka. Hapa imekuja amr fatahassasu. Tayib, wajaa an-nahyu bitarki tajassusi, na katazo limekuja kwa kuwata ujasusi.
kwa kuwata kufanya ujasusi, wa huwa maarifatu asrari nasi bishari, nao ni kutaka kujua siri za watu kwa ajili ya shari. Katazo lilikuja vipi? Lilikuja wala tajasasu. Kule fatahasasu, hapa wala tajasasu. Na Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi akakusanya vilma vote viwili hivi, na vyote vikaja kwa mfumo wa maana mamoja ya yote mawili kuwa kwa maana ujasusi. Lakini huku nyuma, kwa kuwa ushajua atahassusu ni kufuata habari za habari kwa njia ya kheri, atajassusu ni kufuata siri za watu kwa ajili ya shari, hapa vishagawanyika vilma viwili hivi kwenye maana: moja, amri ya kheri; la pili, katazo la shari. Lakini mtume huyu huyu sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake akayakusanya yote mawili kwenye maana mamoja, tena ikaja atfu ahdihima ala al-akhar liikhtilafi al-lafdhain. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تحسسوا ولا تجسسوا. شوف، لا تحسسوا ولا تجسسوا. نعمبايو التحسس جاء الأمر والتجسس جاء النهي. لكن يانغاليا وويزا ووي هي التحسس بالخير ukaharibu mpango ukaitumia kwa shari, ikawa atahassusu bimaana tajassusi. Kama ambavo al-ikhtilafu ambao ni kheri kukhtalifiana, waweza ukawa na matumizi mabaya, badala kuwa ni al-ikhtilafu kwa kheri kama namna inavyokubalika, ikawa ni al-iftiraku kusiko kubalika. Kwa hivyo haya huja katika Qur'ani tukufu. Tunaz sisi tunatafautiana ama tunafarikana? Chukua hayo maana. Kama ni tofauti, sikia vizuri, kama ni tofauti, sikiza kwenye tofauti ambao ni ikhtilaf kumesemwa nini. Yaliyosemwa ni imkania ya kuwa mfarakano kwa mwenye kuelewa fikhi. Kwa asoelewa fikhi aweza kusema sisi Waislamu twakhtalifiana tu. Lakini pengine kwa kuwapa dhana mzuri wasema twakhtalifiana kwa kuwa ile ramani mzuri ya kukhtalifiana waliharibu, ikawa sikukhtalifiana nkufanyeje, nkufarikana. Lakini ikiwa wayatazama wanavyoni wa fikhi, utakuta ya kuwa matumizi hayo tutayapa tafsiri hiyo. Lakini kila kitu kikiweka pahala pake, kukhtalifiana mbali penye kheri kwa walojua adabul ikhtilaf, na kufarikana mbali kusikotakiwa. Hebu ni wagusie nakala ya al-fuqaha, tuangalie kukhtalifiana ni kufarikana, na kufarikana ni kukhtalifiana juu ya maana tuliopewa, ama tumeharibu sisi kule kwenye kukhtalifiana tukatoka kwenye ramani ikaonekana twafarikana. Sasa mimi na sikukusudia anania, yani kusema kwa hizi nakala za kifikhi nilizoziandika, mimi naona kwamba hatukhtalifiani no, twafarikana. Kwa nini? Kwa sababu hatukuipa kilma cha ikhtilaf maana yake kikamilifu kama jinsi kilivyopewa
na alfuqahau wa kutushinda sisi, tena wazama walizilizopita zama ambazo ni bora kuliko zama tulizo nazo. Waislamu watukufu, sikiza hizi nakala la fuqaha. Fakhtilafu al-arai amrun tabii, kutafautiana fikra rai ni jambo la kitabia. Baina al-bashar, kati ya wanadamu. Wayahduthu, jambo la kukhtalifiana rai hutokea. Hatta dakhila al-baiti al-wahid, hata kwenye nyumba moja. Wahia minasunani lati, na huko ni hizo ni katika sunna, mienendo ambayo arada Allahu, Mungu ametaka. Fi kaunihi li khairi albasharia, kwa kuwa kwake kukhtalifiana ni ubora wa wanadamu. La li shaqaiha, si kwa uovu wao, kwa maana wakikhtalifiana kunakotakiwa ni khair, si shari. Ni khair, si shaka. Kala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walau shaa rabbuka la ja'ala nasa ummatan wahida, la wangetaka mula wako mlezi watu wote angeliwafanya umma mmoja. Wala yazaluna mukhtalifin, fiili yazala kwa madhi au yazalu kwa mudhari, si katika afalu listimraria. Ikiwa ni katika afalu listimraria, hawataata watu kukhtalifiana, kwa sababu kukhtalifiana Mungu kaliweka li khairi albasharia, la li shaqaiha. Wala yazaluna mukhtalifin. Hud 118. Ndiyo sadaka al-imamu Shafi'iyu hina maqal. Imamu Shafi amesema kweli. Hama temko aliyosema imamu Shafi. Nasikiliza sote pengine au nusu yetu, tukenda katika al-madhahibu al-arba watasema mimi Shafi. Japokuwa huondoka ondoka kidogo kidogo, tuamfuata yoyote bora tu awe karibu na nasi ya hadithi, au sivyo? Lakini sikilize al-imamu Shafi asemaje. Inna ra'i swawabun yahtamilu al-khata'a wa ra'aya ghairi khata'un yahtamilu swawaba. Shufta, hakika ra'i yangu nsawa, lakini pana uwezekano wa kuwa makosa, na ra'i ya mwingine na makosa, lakini yawezekana ikawa nsawa. Angalia hii lugha tu, ni lugha ya undugu. Langu si langu tu kuwa garanti sawa, na la mwingine si garanti kuwa ni makosa. Yaweza ikawa kwenye usawa wangu pana ihtimali ya makosa, na kwenye makosa ya mwenzangu kukawa na ihtimali ya usawa. Fikhi ya Kiislamu ina dharura sasa tuisome sana, kulingamana na farakano lililoko, sio ikhtilafu iliyoko. Baada wanavyoni wa fikhi ya kipenda Mungu, pengine nitapiga mfano tu wangu, basi tufunge kazi. Tayib Ibn Taymiyyah, sikiliza anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema, inna salafa, hakika masalaf, wema wetu walotuchangulia, yakhtalifuna fil masaili lfaria, walikuwa kitafautiana katika masala ya faria, si aslia, maa baqai lulfati walismati wasalahi dhati lbain, pamoja na kubaki mazoea, watu wakawa wameshikana vile vile, isma, wako kwenye isma kuhifadhiana, swalahi dhati albaina, wakawa kila mmoja ana maslahi na mwenzake, wamesilihiana. Maneno ya Ibn Taymiyyah. Ndipo Yusufu Sadafi akasema hivi, mara aitu aqala mina Shafi'i, sijawahi kumuona hapo mwenye akili zaidi kuliko imamu Shafi'i.
Vipi? Nadhartuhu yawman fi mas'alatin, nilijadiliana naye siku moja katika masala, tukavuchana kwenye masala, thumma ftarakna, kisha tukafarikana, kila mmoja akashika ndia yake, yule akenda zake, huko akenda zake. Na baada ya kuvuchana kikweli kweli, walakiani, mara Imamu Shafi akakutana na mimi barabarani, fa akhadha biyadi, akaushika mkono wangu, thumma kala, kisha kasema, ya Aba Musa, e Aba Musa, babake Musa, ala yastakimu antakuna ikhwanan wa inlam natafik fi masalatin, hivi hakulingani sisi tukabaki vile vile ndugu hata kama hatukuafikiana kwenye masala? Hii ndio inaitwa al-ikhtilafu yetu sisi mfarikano tungava watu wa sunna. Na nataka mtu yoyote akipenda Mwenyezi Mungu ende kwa bahthi kivyake, alfarqu baina aliftiraqi walikhtilafi, akizusha ambacho siko. Mimi mwanadamu tarudia tena, ndipo nikauliza, twatafautiana kutakiwako ama twafarikana? Udhahiri ulioko twafarikana, hatukuipa adabu aliktilaf kama jinsi wanavyozungumzwa mafukaha na hawa wema walotuchangulia wasomi walotuzidi. Haya tumeyatoa kwenye Siyaru Alamin Nubala lilimami Dhahabi, volume ya 8 sofa 240. Lidha qila, ndiko kukasemwa. Kukasemwaje? Ikhtilafu ra'i la yufsidu lilwuddi qadhiya, kutafautiana rai, kukhtalifiana fikra, hakuondoshi kadhia ya mapenzi. Hili ndilo linaloitwa al-ikhtilafu kiusomi, kwa msomi, kwa apendaye kusoma. Haa ndiyo maana. Na nimetoa uhuru mtu akaresearch kivyake, na niko tayari kutanazal ikiwa sikulenga ramani. Hivi ndiko kunatuitwa kukhtalifiana kiadabu. Kwa venye kukhtalifiana ndiyo usomi, ndiyo fikihi kwa wasomi, kwa venye fikihi kwa wanafunzi wenye kusoma, ni kusoma usomi kinamna hii, ili ajue al-ikhtilafu ni ipi yatakiwa, al-iftiraku ni ipi haitakiwi. Ya salam ya ulamaina al-kiram. Walakad kana kullu imamin, hakika alikuwa kila imamu, min a'immatil ijtihadi, katika maimamu wa wenye kujitahidi, harisan, alikuwa kila mmoja anapupa, ala an ya'rifa aqwala al-mukhtalifin, kujua maneno ya walokhtalifiana. Ndiko kukhtalifiana ndiyo adabu. Mimi nitaka kujua walokhtalifiana wamekhtalifiana vipi, kisha kaifa dhahabu, wameenda vipi katika kukhtalifiana kwao, wa kaifa tafaku ala almas'ala, kisha waliafikiana vipi kimasala. Naam. Wakana al-imamu Abu Hanifa yakul, imamu Abi Hanifa likuwa kisema haa. Sikia maneno ya maaima. A'lamu nnas, njuzi zaidi wa watu, huwa a'lamuhum bikhtilafi nnas, ni ule mjuzi wao zaidi wa kujua ikhtilafu za watu. Kwa nini? Imamu Abu Hanifa semu, fa innal ilma bi aqwali al-ulamai, hakika mtu kujua maneno wa wanavyoni, fi qadhiyatin tatanaza'uha al-anwar, katika kadhia yoyote ambao muono umetafautiana, upelelezi umetafautiana, sasa kwenda kuangalia kauli zote, yakshifu al-haqqa, hufungua wazi haki usawa, liman yakunu qadiran ala nadhari, kwa yule ambaye ana uwezo wa kuresearch, ana uwezo wa kupeleleza maneno. Kwa sababu ukipeleleza pande zote, Abu Hanifa sema, wafahsi asalibi istidlal, na kuchunguza usulubi wa dalili,
watu'rafu dhaifu dalil wa qawiyuhu, ukipeleleza kote utajua dalili yenye nguvu na dalili ambayo ni dhaifu. Lakini Abu Hanifa asema wa huwa nadharun lil amri min kulli ujuhihi, ni kulitazama jambo kwa ndia zake zote, usilitazame jambo kwa njia moja, kwa nchinjo moja, kwa mwanachuoni mmoja. Wa man yandhuru lil amri, na yoyote mwenye kutazama jambo, min kulli ujuhihi, kwenye njia zake zote, yakunu aqdara ala alhukmi fihi biswawabi walhata, mtu huyu huwa na uwezo sana wa kuleta hukmu iwe ya sawa ama iwe ya makosa, kwa sababu amepiga mbizi kujua ikhtilafu zote. Sikushika kitu kimoja tu, mara ulichokishika ukaleta farakano badala ya uwiano wa ikhtilafu na masikizano. Tayy Umar bin Abdul Aziz ndio akasema hivi fi madhi al-ikhtilaf al-waqi' bain al-fuqaha. Umar bin Abdul Aziz asema kuhusu kusifu ikhtilaf. Sasa ikhtilafu kama makosa, kina Umar bin Abdul Aziz wasifu vipi kitu ambacho ni makosa? Mpaka tutazame kweli dalili. Angalia Umar bin Abdul Aziz fi madhi al-ikhtilaf al-waqi' bain al-fuqaha asema al-ikhtilafu ma yasuruni, halinifurahishi mimi, anna ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lam yakhtalifu, halinifurahishi kwamba masahaba wa mtume hawakukhtalifiana. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu wao lau lam yakhtalifu, lao hawakukhtalifiana, lam takun ruhsa, kwetu sisi ingekuwa si ruhusa kufanya kukhtalifiana. Lakini mbona tuakhtalifiana? Ni kwa kuwa ashabu Muhammadin walifanyeje? Walikhtalifiana, hawakufarikana. Tayib, kisha nani mwingine? Msikilize al-allama al-manawi, huyu ni mwenye faidhul qadir, wasomi wanamjua al-manawi ni mwanachuoni gani huo na vitabu vyake viko vipi katika masala ya kifikhi. Nisikilize anavyosema al-allama al-manawi, asema ikhtilafuhum, kukhtalifiana kwao. Umeona mimi mbona hapa sikusema kufarikana kwao, kwa sababu nishaweka wazi al-farqu baina al-iftiraqi wal-ikhtilaf. Sasa al-allama al-manawi asema asema ikhtilafuhum, kukhtalifiana kwao, tawsi'atun ala nnasi, ni ukundufu kwa watu. Yaj'alu almadhahiba kasharai'in mutaaddida, huyafanya haya madhehebu kama sharia nyingi. Bu'itha an-nabiyyu bikulliha, ambao mtume ametumwa kwa yote. Li'alla tadhika bihumul umur, ili mambo yasiwadhiki. Walam yukallafu, hawakukalifishwa, mala taqata lahum bi, ambao hawana uwezo nao, kwa sababu hata takwa mcheni Mungu kwa kiasi cha uwezo wenu. Hata katika fiqhu salat, fiqhu ibadat, usiloweza hili fanya hili. Maneno makali ya al-Imam Manawi. Kisha sema kwa nini? Tawsi'atan fi shari'atihim as-samhati sahla, ili kuwakundua kuwapa nafasi kwenye sharia yao samehevu ya usahali. Kwa hivyo fakhtilafu almadhahibi, madhehebu kukhtalifiana, ni'matun kabira, ni neema kubwa. Kwa hivyo si farikano, hakuna neema ya farikano. Wa fadhilatun jasima, na ni fadhla kubwa sana. Khussat biha hadhihi al-umma, huku kutafautiana kukhtalifiana wamehusishwa umma huu wa Muhammad, ili ikhtilafu nyingi za madhehebu mengi iwenkana sharia nyingi zilizotumiwa mtume mmoja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Sheikh al-Islam Zakaria al-Ansar akasema haya, ainu shari'ati jito la sharia, kal bahari ni kama bahari, famin ayil jawani bi'tarafta minhu fahuwa wa'id,
kwenye pembe yoyote ya bahari ukichota maji, umetota maji kwenye bahari moja. Sasa mwenye kipembe cha kaskazi, na mwenye kipembe cha kusi, na hoko, na huku, ukichota maji, yote maji ya bahari moja. Sikiliza maneno ya hekima sasa sana ya wanavyuni wetu wa kifiki. Nsikilize tena Zakaria al-Ansar asema hivi: iyakum, na watahadharisha nyinyi, antubadiru, kufanya wepesi na haraka, ala linkari ala kauli mujtahidin, kupinga neno la mujtahid. Mtu amejitahid ama alim amejitahidi, ukawa mwepesi tu wa kupinga na mwepesi tu wa kwenda kinyume na kauli ambayo ni ya mujtahid. Au takhtiatihi, ama kunkosoa, kunchia makosa, mfanya makosa. Mpaka ufanyeje? Vijana sikilizeni vizuri sana. Illa ba'da ihatatikum bi adillati shari'ati kulliha, isipokuwa baada ya kufahamu kwenu na kuzunguka kwenu dalili zote za kisheria. Muna guarantee nyinyi kwenye kusoma kwenu dalili zote za kisheria za kifikihi. Al-fiqh ala al-madhahib al-arba, mwayaona hivi. Al-fiqh al-islami wa adillatu, mwaona hivyo. Sasa sema, usiwe mwepesi kunchia makosa, isipokuwa ujue dalili zote za sharia. Wa ma'arifatikum bijami'i lughati al-arab, na kujua kwenu lugha zote za Kiarabu. Alati ihtawat alaiha sharia, lugha ambao imekusanya sharia hii. Hii sharia imekusanyika kwenye lugha kweli kweli. Hata hivyo, kwenye Qur'ani tukufu, haki, mutakwenda kusikia wasomi huja wakakutemkia tamko, utaliona lina mabadiliko kweli kweli, lakini halina mabadiliko. Ukisoma utakuta kwamba kwa Qur'ani hii imeteremka kwa lugha saba, kwa hivyo kwa visomo saba, lakini walitumia lugha saba ukiangalia vitabu vya usulu tafsir. Sasa kuna wasomi wakisoma pale nyumbani tu, huchia channel ya Qur'ani ya Makkatul Mukarrama, haki ya Mungu, watoto wasema, ba nisikilizeo, leo ametemka temko ile mankana aduwan li Jibril, hiyo Jibril aliyoitemka nimeisahau leo asubuhi, sio katemka na mikatemka kivangu na ule unaake kava, mimi pengine nimeharibu kabisa, lakini temko mankana aduwan li Jibril, Allahu Akbar. Hata mtoto ba nisikilize, yani ana mshtuko kwa kuwa yeye ana mankana aduwan li Jibril. Sasa ni lazima uwe makini kweli kweli katika kukosoa na katika kurekebisha mpaka yawe haya. Tunamalizia tu hii point, kisha sema wa ma'arifatikum bi ma'aniha wa turuqiha, na kujua kwenu maana ya Kiarabu na njia zake. Kiarabu ina njia nyingi sana. Kisha sema fa idha ahattum biha kama dhakarnahu, mukielewa kama tulivyotaja hivi takiwavyo kuelewa. Lam tajidu dhalika al-amra alladhi ankartumuhu fiha, hamwezi kupata hilo jambo ambalo mmelipinga hapo, kwa sababu msaona mambo yote. Lakini ikiwa mtasimama msimamo huo huo mkupinga tu haya, fahina idhin lakumul inkar, hay wakati huo fanyeni kupinga. Wal khiyaru lakum, khiyari na nyinyi. Wa anna lakum dhalika, na mutalipata wapi hivyo? Kukhtalifiana kuko, na tuatakiwa tukhtalifiana. Umehusishwa umma huu ni khairi, kufarikana hakutakiwi. Sasa ukitukua al-ikhtilaf, ukipeleka kwa al-iftiraq, tutaitafsiri al-ikhtilafu kwa maana farikano. Nkama atahassusu, ukenda ukapeleka kwenye atajassusu, Mtume ameweka matemko mawili hayo kwenye riwaya ya Muslim, atahassusu watajassusu, akatafsiri kwa maana mbalimbali wakatafsiriwa. Mtume akaja akakataza yote, la tahassasu
wala atajassasu. Twatafautiana ama twafarikana? Hebu njibuni. Twatafautiana ama twafarikana? Jibuni. Twafarikana. Ka hata kama hamutaki kujibu, nyinyi sema Uislamu kutalifiana, utalifiana, ila nchuni twataka tuwe kitu kimoja. Kuwa kitu kimoja ni lazima uelewe fikihi ya Kiislamu. Kuwa kitu kimoja kivipi? Kwa misingi gani? Kwa hivyo twafarikana, hatutafautiani. Mfano mmoja tu, kwa sababu sitaki kuregesha uswahili kwenye hutuba ya pili. Si makosa. Fimbo moja tu. Twatafautiana, twafarikana, twafarikana. Mfano mwepesi. Mbona sisi ni watu wa sunna na tuna matarajio mazuri ya kuipenda sunna na kuifuata sunna? Mbona kuna makundi zaidi ya 100 na kila moja limefarikana na mwenzake, halikukhtalifiana na mwenzake? Kwa nini nimesema limefarikiana na mwenzake? Kwa sababu kipisana nawe Islamu, si wewe lakini. Hukupigia mfano, napenda nino kukupigia mfano sababu nakupenda, lakini kikupigia mfano huwa tayari ushaanza kushtuka. Kipiga mfano kikupigia wewe, kipishana na wewe, kwa wengine si wewe, kuna mimi kuchia kivyangu, kakasirika nsintole salamu, na yule akatia kivyake akakasirika asinitole salamu, tutasema hiyo ni al-ikhtilafu ama ni al-iftiraq. Sitaki kupiga mifano mingine, sio kalia mimi wakalia na wenzangu. Na kulia kuko kwa ajili ya Mungu, kuna kulia kwingine si kwa ajili ya Mungu. Mtu aweza kulia kwa ajili ya Mungu kwa Qur'ani, na aweza kulia timu yake kitingwa magoli kama ambao haina goli. Pia huweza kulia. Nifikie hapa kwa hii hutba, kwa sababu nataka kwenye muhadhara wa Jumapili nizungumze al-ulfatu ni nini. Tutataka haya mambo tu ambayo zamani nataayashu maaha. Ni vipi kweli al-ulfatu kwenye Qur'ani imetajwa mvipi? Hii itakuwa ni darasa baada al-maghrib idha arada al-mawra. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iri al-muslimin wal-muslimat fastaghfiruhu fa ya fawz al-mustaghfirin wa ya najat al-ta'ibin istaghfirullah. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا ارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا ارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إلى علم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. منانغو أبو بكر نجوت صليش.